Amen. Hello. Amen. Unaweza kwa mwambie tunalo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Mimi niongezee vitu vile vikakusaidia. Kama umeenda vizuri na mafundisho ya baraka. Tunza wazazi wako kama wangali hai, upate baraka. Kama una mzazi mmoja, tunze kama mboni ya jicho, upate baraka. Kama unao wawili, watunze sana. Lakini nikuongezee kitu kingine, hasa kwa kina mama. Haleluya. Amen. Kwa kina nani? Kina mama. Hasa wale wa mama waliolea watoto peke yao. Sio pepesi sana. Sio mahala pepesi sana. Usimnyang'anye mtoto kwa baba yake, hata kama hajamtunza. Kwa mujibu wa hili somo, mimi naongezea, sijafundisha mimi. Mwenye baraka ya mtoto wako ni baba. Huyu mama anachukua mwanambuzi, anang'ang'ana kumuibia mtoto wake baraka. Wa mama hata mkinimulika macho. Una neno la baraka kwa mtoto wako. Neno la mtoto wako kubarikiwa liko kwa baba yake. Hata kama amekuzalisha hajamtunza, usimtenge mtoto na baba yake. Hamtaitikia. Amen. Amen. Hapa muitikii, maana vinauma. Umeuza mboga, umetembea na mabenseni mtaa wa pili wa tatu mpaka umemsomesha. Pamoja na kumsomesha, huyu mama alisikia wakati Yakobo anataka, wakati Isaka anataka kutoa baraka, huyu mke wake anaitwa Rebeka akasikia. Kwa nini asimwite Yakobo akamwambia Esau ni mtoto wa baba na Yakobo ni mtoto wa mama, njoo na mimi nikubariki. Hivi mnanielewa ninachofundisha? Kwa nini yule mama asimwambie Isaka ni mtoto, Esau ni mtoto wa baba na Yakobo ni mtoto wa mama? Wakati Isaka akiachilia baraka kwa Esau, mama naye amuite Yakobo mwambie kaa hapa nami nikubariki. Wa mama mna zawadi tu kwa watoto wenu. Mtoto wako unaweza akampa zawadi tu. Hata kama baba alikutelekeza, futa uchungu, usimtenge mtoto na baba yake. Baba yake ana neno la kutamka kwa ajili ya mtoto wake. Hata kama alikuwa chachaka, isikuume. Sema amina basi, hata kama utaki. Umewashikilia kweli, nimekusemesha mimi. Umepata kazi, baba yako hakuhusika chochote, atapata kazi. Ndio mchungaji amefundisha, ndio mishale kwenda kuwinda. Atafika mahala ambapo Mungu anataka afike. Aliyeruhusiwa kuachilia baraka kibibilia ni baba. Na wewe na baba yako, tamka kupata neno la baraka kwa baba. Najua mna machungu, si mmeachwa. Si mmeachwa. Si mmetelekezwa. Si mmewasomesha kwa uchungu. So, nikisikia nasikia kizunguzu. Mama mmoja asema sana hapa. Sema tena sana, vinauma sana. Leo mchungaji amegusa panapo pamepigwa panakouma sasa. Haleluya. Amen. Aliyetamka baraka ni Isaka. Sio mama. Mama alitengeneza mazingira ya baraka tu. Kuweka mwanambuzi tena wawili na mkate. Kwa nini mama asimwambia kaa hapa Yakobo, nawe pokea mibaraka? Hata kama haleluya. Amen. Wewe pambana na mtu wako huko uliko, mlokota shauri yako. Usimnyang'anye mtoto kwa baba yake. Usimtoe mtoto kwa baba yake. Pambana na zigo lako, sijui pambana nalo. Sio limwokota wapi? Hiyo ni ya kwako. Mtoto ana baba yake. Hamtasema sana. Halo. Wewe shauri yako hiyo. Hiyo shauri yako. Madamu amezaliwa, umemng'ang'ania huko uende kwenu.
utamzuia kwenda kwa baba zake wakubwa, kwa baba zake wadogo, kwa baba yake, una cha kumpa, unaua ndoto ya huyo mtoto. Mwachilie, akifanikiwa huyo mtoto nao utafanikiwa pia. Unaweza kufikiri unamzuia huyo mtoto akakwama, nao akakwama zaidi. Nimepata kesi ya namna hii, mtoto anataka kubadilisha ukoo. Sema nataka niende ujombani. Nimepata kesi mwaka juzi. Tunasema nimesomesha ujombani mpaka nimechukua degree ya pili. Baba hajawahi kufanya chochote. Nataka nibadilishe ukoo. Nikaenda niliongea na mama yake zaidi ya masaa mawili. Na tulipita kwenye mistari hii inayofundishwa na mchungaji. Ile anasema, mbona unakusa panakouma sana? Kaambia ndio panakouma sana, uachilie. Na yule mtoto alikuwa ana kazi. Walipoachilia yule mtoto akapata kazi, mtu mkubwa sehemu fulani sasa hivi. Alikaa miaka 5 na degree zake 2, hana kazi. Kaambia kamtafute baba yake. Kamkuta baba yake kwenye nyumba ndogo. Baba yake anavaa masegere. Yule mtoto akamnulia baba yake suruali na shati akampelekea. Baba yake akamkumbatia. Akamwambia, mwanangu, si umesoma, milango na ikufungukie. Mwezi ule ile mtoto alipata kazi. Mama amesomesha mtoto ana masters, anazunguka tu. Na yule mtoto akaenda mahala, baba alikuwa ni binti. Akaenda mbali sana. Mshahara wake wa kwanza alipeleka Malimbuko. Alipokuja kupata mshahara wa pili, akamwambia mama yake, akamkatia baba yake nusu. Akaenda akamwangalia baba yake kule aliko kwa wale ndugu zake na maisha walionayo, kamnulia na baba yake kiwanja, akamtengenezea na mji. Baba yake akamwambia, sikiliza mwanangu. Ile baba za watoto wawili, tukamwambia Mungu atakupa na mume wa heshima. Yule binti leo ameolewa na mtu mkubwa, sio kawaida. Haleluya. Akamwambia umeniheshimu na Mungu atakuheshimisha. Haleluya. Tungekuwa kwenye semina ya ndoa tungefundishana sana, lakini ugomvi wako usipeleke kwa watoto. Magomvi yako usihamishie kwa nani? Kwa watoto. Hata kama umetelekezwa, umesomesha mwenyewe, hajawahi kutoa hata daftari, baba anacho cha kutamka kwa mtoto wake, huyo atabaki kuwa baba yake tu. Kesi ya kuto kutunza watoto ataenda kujuana na Mungu. Kesi ya kuto kutunza watoto atajuana na Mungu aliyempa wajibu akatega. Sifikiri atabaki salama. Haleluya. Unajua kuna mtu Mungu anasema naye hapa. Nasemeshwa hapa. Kuna mama amekamata watoto, utaka hata waende kwa baba yao, waachilie hao watoto ili watoto wako wafanikiwe. Nasema hivi, achilia watoto wako waende kwa baba yao ili wakatamkiwe neno la baraka. Halo. Kuna mtumishi mmoja yuko pale nyuma. Sema kwa sababu tunaenda kwenye bar, sio vizuri, anakumbuka. Kuna binti kule Kilimanjaro akawa anakata majani. Anauza majani ya ng'ombe. Hakusomeshwa na baba yake. Kasomeshwa na mtu fulani. Yule mtu marehemu sasa hivi. Yeye akawa anauza majani ya ng'ombe apate hela madaftari na baba yake yupo. Ile mtoto akapata neema, akatoka akasoma mpaka India. Alipoenda Moshi kumtaka baba yake, kumtafuta tu baba yake, kapata kazi. Kamjengea na baba yake nyumba na maisha yake yanaenda. Unajua nini? Tunachanganya sana mambo na machungu. Tunachanganya na nini? Umepigwa na mwenzi wako. Kwenye mahusiano umeachana vibaya. Umepambana na watoto mwenyewe, lakini bado mwimbo mwenzako bado. Acha watoto, baba yao ana neno la kuwatamkia kibibilia. Aliyetamka hapa ni Isaka, sio nani? Rebeka. Wewe usikie sawa kusema akifa tu Yakobo hapa na Mungu wa ndugu yangu hapa. Alafu ukiendelea kusoma mchungaji atakufundisha
Mama yule akamwambia Yakobo, kwa nini nifiwe na watu wawili? Kimbilia kwa mjomba wako. Baraka tumeshaiba. Sasa kimbia kakae kwa mjomba wako mpaka hasira ya ndugu yako itakapoisha. Nataka nikusaidie hili jambo, ili kama kuna namna ambavyo na watoto baba akukusaidia kutunza watoto wako, umesomesha mwenyewe, umepambana, ndiyo, lakini waachie watoto kwa baba yao. Baba yao ana cha kutamka kwa ajili ya watoto wako. Haleluya. Bwana, mnaitikia mama wawili tu. Amen. Nasikia yani wa mama mmekunja uso hapa, hamtaki. Ndio Biblia hivyo. Au mmetendwa wengi hapa? Mmetendwa wengi? Amen. Hebu waliotendwa wasimame. Simama, tutuko kwenye ibada. Simama. Mliotendwa sogea hapa madhabahuni. Njoo hapa mchungaji. Achilieni hiyo kitu, ili achilieni ili Mungu. Kanisa zima. Sogeni mbele nyinyi ambao mmewahi kwanza, sogeni mbele ili wengine watoshe. Achilia kiwe chako kikusaidie. Kinaweza kutengeneza hatima ya maisha yako ya mbeleni kuliko namna ambavyo ulitazamia. Kuna wakati tunapuuzia neno, tunasema tumekuja kuombewa, tunatamani tu neno lipite bla bla la shalasha tuombewe. Lakini tuangalie kwamba kuombewa kunaanzia kwenye neno kwanza. Liwe kioo kwetu, litusome ili kusudi Mungu atutendee hapo. Inueni mikono yenu juu. Wewe chochote unachokisikia hapa, hatuko kwenye kuchekana hapa, tuko kwenye matengenezo. Jua kwamba uko huru nyumbani mwa Bwana. Leo neema ya Mungu imekuja kwako. Hiki kinachoenda kufanyika ni matengenezo kwako wewe na kwa wale watoto ambao mmenyang'anyiana, mmewaweka kati, mmewakosesha kuendelea vema mbele kwa sababu ya vile ambavyo mmewanyang'anyiana. Sema, Mungu Baba, naja mbele zako siku hii ya leo na kushukuru sana kwa jambo hili la ajabu mno ulilolifanya kwenye ibada ya leo, kwa kuendelea kusema juu ya maisha yangu. Umenipa neema, nimesikia neno linayoyazungumzia maisha yangu, na mimi nimejitazama, nimeona sasa unanikusudia vema. Haujaachilia kitu cha namna hii ili uniaibishe mbele ya halaiki ya kanisa hili, bali umeachilia ili nitengeneze mimi mzazi na kwa faida ya watoto wangu ambao nafundisha hapa kwamba baraka za watoto, moja ya kanuni ya kufikiwa na baraka haya watoto wangu ni suala la kuishi vizuri na kuwa na heshima na wazazi wao. Ninajiona ya kwamba kuna mgogoro kati yangu na mwenza wangu, umefanya watoto wangu nimewakosanisha, nimewawekea mipaka na baba yao, nimewawekea mipaka na baba yao, na kwa kupitia somo hili nimeona ya kwamba kumbe kuna baraka ninawakosesha kutoka kwa baba yao, maadamu ni baba yao. Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Endelea kuombolea hii hali ambayo umeifanya. Ni jambo baya ambalo tumefanya wazazi, tumewacholea watoto mipaka, tukawakosesha baraka. Tumekuna baraka kwa baba zao, tumekuna maneno mazuri wangetamkiwa na baba zao, wangetoka. Wengine tumewachonganisha na baba, hata mababa wamewatamkia mabaya, wamewatamkia kuwakataa. Hebu omboleza, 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 mwambie Mungu nisamehe. Na ndio maana Biblia nasema mwanamke mpumbavu ataivunja nyumba yake, sio tu ndoa. Mwanamke akiwa mpumbavu anavunja nyumba kwa ujumla. Ni kweli tumewakosesha watoto wetu, tubarikiwa na baba zao kwa upumbavu wetu.
kwa visirani vyetu, kwa magomvi yetu. Ambia Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Ile chuki uliyompandia mwanao amkasirikie mzazi mwenzako, ondoa hilo pando la chuki. Sema kwa damu ya Yesu ninang'oa ile pando la chuki niliwapandia wanangu. Nasikia wazazi wengine mmewapandia watoto wenu mapando ya kuwachukia wazazi wenzenu ambao ni baba zao. Wamama wengine mmewapandia watoto mapando ya kuwachukia baba zao, na hata leo wamekosa radhi ya baba zao. Hebu mwambie Mungu leo, kwa neno hili nilivyoniona ninaondoa ile chuki niliyompandia mwanangu, nikamwambia habari mbaya za baba yake, ubaya niliyofanya wa kumwanika baba yao. Nimevua nguo za baba yao, nimeonesha utupu wake. Mwambia baba nisamehe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutubu, endelea kutubu, endelea kutubu, endelea kutubu, endelea kutubu, endelea kutubu. Ule ukuta uliopo kati ya watoto wako na baba yao, ule ukuta na ukaondoke kwa jina la Yesu. Ule ukuta uliopo kati ya watoto wako na baba yao, na baba wao akasema hawa sio watoto wangu, kama sikuwazaa mimi. Tutaona haya maneno tunayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Umewasomesha wengine wako hapo hawana kazi yoyote, hawana mwelekeo kimaisha, kwa sababu liko neno lilotamkwa na baba yao. Akasema tutaona kama ni watoto wangu, na watoto wanafanya kazi kwa bidii lakini haoni mpenyo. Hayo maneno ya laana, maneno yaliyotamkwa uzao wa tumbo lako na baba yao, tunakataa hayo maneno, tunayafuta hapa madhabahuni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukuta uliopo kati ya watoto wako na baba yao, huo ukuta ukaondoke leo. Tunavunja huo ukuta. Kama walitamkiwa maneno mabaya na baba yao, tunaachilia damu ya Yesu kama kifutio, kikafutia maneno mabaya kwa uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hata kama akusomesha atabaki kuwa baba, hata kama hawakuwatunza atabaki kuwa baba, hata kama kutoa matumizi yao atabaki kuwa baba. Samehe na kuachilia, samehe na kuachilia. Huo ukuta ukavunjike, ili watoto wako wakachanue, ili uzao wa tumbo lako ukachanue kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wao watoto waliowashikilia waachilie, waachilie, achilia na achilia, achilia, achilia. Hawa watoto waliowashikilia ukawawekea ukuta, ukawekea limitation kwa baba yao, ondoa huo ukuta, ondoa huo mpaka, ondoa mpaka kati ya mtoto na baba yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ule ukuta nilioweka leo ukaondoke. Ule ukuta kati ya watoto wangu na baba yao ukaondoke leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili uzao wako ukafanikiwa. Hata kama wanafanya kazi kwa bidii, wanafanya kazi chini ya kiwango, si kwa mahali ambako Mungu alitaka wawepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu ukatende, ukafanye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukutaona ukavunjike kati yako na watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huo ukuta kati yako na watoto ukavunjike. Huo ukuta kati ya watoto na wazazi ukavunjike. Huo ukuta kati ya mtoto na baba yake ukavunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ukatende na ukafanye kwa utukufu wako. Amen. Mungu awabariki. Pokeeni amani kwa jina la Yesu. Hebu pigeni makofi mengi mengi kwa Yesu. Mungu akakutendee kitu. Sifa kubwa sana msamehe ni kusamehe. Sifa kubwa sana ya mtu ambaye ana upendo ni kusamehe na kuachilia. Upendo stiri wingi wa dhambi. Yesu alitupenda tungali wenye dhambi hivyo hivyo tu. Hakuna hata mmoja aliyekutoa mahala pazuri. Tulikutoa mahala pabaya sana. Kwa ni kuache rafiki yangu, chilia. Chilia. Achilia. Kuna siku mtasimama hapa, mtashuhudia juu ya uzao wenu. Mtashuhudia, mtaona mabadiliko makubwa sana. Haleluya.
Utashangaa watoto wako wanastawi. Mama yule anataka kuzaa watoto wake wakaharibikiwa. Hayupo. Hata una baba yako. Kila mtu ana baba. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyoamua. Unaweza sema sio Mungu alipendelea wanaume. Biblia mwanamume anaitwa ni mfano wa utukufu wa Mungu. Ni kanuni tu. Na mwanamke ni kanisa. Sasa hilo somo jingine. Mwanamke ni kanisa. Mwanamke anafananishwa na kanisa. Na mwanamume anafananishwa na mfano wa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa ndivyo Mungu alivyoweka. Hasa nyinyi mashahidi, hasa wale wenye watoto wa kike. Mtoto wa kike na baba yake. Mtoto wa kike anapokosa upendo wa baba yake, bali maisha yake haendi vizuri. Hasa wale wenye watoto wa kike. Na utaka kuona mtoto wa kike anaharibikiwa sana kosa upendo wa baba. Na ndio maana mama wengi anafikaga sema nakosana na watoto wa kike, anaona watoto wa kike wako karibu sana na baba. Mtoto wa kike anapokuwa karibu na baba, anakuwa na ulinzi fulani, anapokuwa na ukaribu na baba yake, hata kutumbukia kwenye mambo ya uhuni sio rahisi. Niliwahi kuambia mahala fulani, toa mtoto wako wa kike out. Peleka nunulia chips. Mnunulie. Hata wakimuonga na baba alishanipa, wala havimbabaishi moyo. Haleluya. Unaweza kuona mtoto wa kike yuko karibu sana na baba, au mtoto wa kiume karibu sana na mama. Haleluya. Ndicho Mungu alichotengeneza. Kikikosekana kwa na shida fulani. Mtoto wa kiume na mama. Mtoto wa kike na baba. Wenye watoto wa kiume wanajua ninachosema. Watoto wa kiume sikila saa unakuta kila saa mama yake nilizima tu na madevu liko huko jikoni alitoka. Iko tu huko jikoni. Na ndio maana akioa mama anaenda kuingilia na nyumba mkazamana, anajua ile nafasi yake imeondoka. Asijue kama imeondoka. Siku kimwozesha ile nafasi imefanyaje? Imeondoka. Tunaharibu familia bwana.